aya moja kwenye maandiko imesema Mkristo kashika sabato. Hapa hatutaki sabato tatu, hapa tutaki Mkristo kashika sabato. Yaani hiyo makazi yote Mkristo Mkristo kashika nini? Sabato. Na kwa kushika inabidi upige ile tumu huko. Sawa, nimekabidhi mic. Asante. Naona mwenye kitu mwenza anapenda mic sana. Sijali, ndakupewa nayo nyumbani. Umewadia wakati mwingine pia na natumai kwamba mwalimu ameweza kusikiliza swali. Na kabla nimkabidhi mwalimu kipaza sauti, ningependa kuwatangazia kwamba katika ukumbi huu tarehe 9 tutakuwa na mkutano na Waislamu. Kwa hivyo tunawaalika Wakristo wote katika ukumbi huu na Waislamu wote katika ukumbi huu kwa ajili ya mkutano ambao utakuwa hapa. Kwa hivyo wacha nimkaribishe mwalimu ili akuje ajibu swali ambalo ameweza kuulizwa. Karibu mwalimu. Sisi tuko na walimu wengi tu. Hata mimi ni mwalimu. Naweza jibu hiyo swali. Asante. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunashukuru sana kwa sababu ya vile mdalo unaendelea. Sasa swali rahisi ndio naanza nalo kujibu. Nikiisha jibu swali, basi nitafuatilia hoja zake baadaye. Sasa msomaji Niko ameuliza swali hivi: wapi wa Kristo ndani ya Biblia walitunza sabato? Msomaji Niko, nipe Matendo ya Mitume 11 anza 26, itakuwa mpya kwake, mapito mapya haya. 11 tena. Sema hiyo. Inasema hivi katika 11:26. Safi. Biblia inasema. Na iseme. Inasema hivi, iseme. 11:26 hata walipokwisha kumuona wakamleta Antiokia. Walipokwisha kumuona Paulo wakamleta Sauli Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima. Ati nini? Ikawa kwa muda wa mwaka mzima. Safi. Wakakusanyika pamoja. Na nini? Na kanisa. Ati? Na kanisa. Walikuwa wamefanya nini? Wanakusanyika pamoja. Na nini? Na kanisa. Safi. Na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi. Nani? Na wanafunzi. Safi. Waliitwa. Nani? Waliitwa. Nani? Wakristo. Wapi? Kwanza. Wapi? Hapo Antiokia. Tulia. Kwa hiyo Wakristo wa kwanza kuitwa Wakristo walikuwa wamekusanyika kama kanisa mahali panaitwaje? Antiokia. Na alienda kutafutwa. Nani alienda kutafutwa? Sauli. Ni Sauli ama Paulo. Alipoenda kutafutwa, aliwafundisha kwa muda wa mwaka mzima na walikuwa nakusanyika kama kanisa na hao ni wanafunzi. Swali, walikusanyika siku gani? Hapo hapo Matendo ya Mitume 13 40 13 14 15. Matendo ya Mitume 13 14 nimemjibu mwalimu cash. Soma hiyo. Inasema hivi katika 13 14 na 15. Na usikize kwa makini. Hii ni mpya kwako. Soma. Lakini wao wakatoka, inasema kisha Paulo na wenziwe wakangoa nanga wakasafiri kutoka Pafo. Wakatoka Pafo maana walienda kuitwa. Soma. Wakafika Perga. Wakafika Perga katika Pamfilia. Safi. Yohana akawaacha wakarejea Yerusalemu. Ndipo habari. Lakini wao wakatoka Perga, wakatoka Perga, wakapita kati ya inchi. Soma. Wakafika Antiokia. Wakafika Antiokia mahali walikuwa nakusanyika kama kanisa. Na walikuwa naitwa Wakristo. Safi. Mji wa Pasadia. Ndio. Wakaingia katika sinagogi. Siku gani? Siku ya sabato. Ati nini? Siku ya sabato. Na huko kunaitwaje? Antiokia. Na walikusanyika siku gani? Siku ya sabato. Waliokusanyika wanaitwaje? Wakristo. Na ilikuwa siku gani? Ya sabato. Na walikusanyika kama? Wakristo. Yeye amejibika na imeeleweka. Wale Wakristo ndio Biblia walitunza sabato. 16:13 Matendo ya Mitume. Inasema. Safi. 16:13 Matendo ya Mitume. Inasema hivi katika 16:13. Hao wote wameelewa Wakristo wa Biblia walitunza sabato. Sasa hii ya Jumapili ya siku ya kwanza ya juma mtatuonyesha wapi walitunza.
Inasema safi hata siku ya sabato hata siku ya sabato tukatoka nje ya lango wakatoka nje ya lango tukaenda kando ya mto ambapo tukadhani ya kuwa aje pana mahali pa kusali na hiyo ni siku gani siku ya sabato wakadhani kuna mahali pa kufanya nini pa kusali safi tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale hiyo ni ushahidi wa pili ya kwamba Wakristo ndani ya Biblia walitunza sabato sasa akadai ya kwamba ati Wakristo walitunza Jumapili hiyo ama walitunza siku ya kwanza ya juma waje nisitumie jina Jumapili maana hiyo ndio shida wako nayo wana shida na jina ya siku ya kwanza ya juma kuitwa Jumapili ndio shida wako nayo lakini wanakubali hiyo siku ni leo ndio maana wamevaa masuti wamevaa suti huyu hapo ana suti jana huyu hapo ana suti jana yule hata mwenye alimetoka hapo mwalimu hapo ana suti jana wamevaa suti na tai maana wanadai ya kwamba leo ni siku yao ya ibada ukija hapa mwalimu tusaidie wapi mchana kutoka asubuhi mpaka jioni Wakristo walifanya ibada siku ya kwanza ya juma ipatikane kunyesha mvua makunguru msomaji niko wacha nikuonyesha kwamba hiyo ambao wanadai ya kwamba alitunza Matendo ya Mitume 20 soma 7 27 kitabu ni cha Matendo ya Mitume sasa unajificha kwa shamba ya njugu mgogo ikionekana inasema hivi katika 27 hii ndio andiko anajificha kwayo hebu soma zikie hata siku ya kwanza ya juma hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate safi Paulo akawahutubu akahutubu ndio akiazimu kusafiri siku ya pili yake kumbe alikuwa na azimu kusafiri siku ambayo inayofuata endelea inasema hivi siku ya pili yake twende naye akafuliza maneno yake hata usiku wa manane kumbe ilikuwa ni wakati wa usiku na alitarajia kusafiri siku ambayo inayofuata basi kwa hiyo hiyo ilikuwa ni siku ya kwanza ya juma ya mchana maana siku inaanza jioni asante barikiwa haya asante mwalimu Mutisha kwa kuweza kujibu swali hilo kikamilifu na sasa umewadia wakati mwingine ni swali lingine ili tuweze kukamilisha mdahalo huu ni swali wacha nionyeshe walimu upande huu sisi walimu ni wengi tu na wako na maswali ambayo hawawezi kuyajibu hawa kwa hivyo wacha nimkaribishe mwalimu Isaac Ndeme ili akuje aulize swali ambalo itawagaganya hawa vichwa zao kwa hivyo karibu mwalimu ili uweze kuuliza swali na tafadhali ningependa uulize swali rahisi ndio wakuje kesho sawa haya siwezi nikawauliza ngumu lakini hata hiyo rahisi inaweza washinda kujibu Wakristo Bwana Yesu asifiwe amen ni raha sio raha tuendelee tusiendelee tuendelee basi nafikiri mkutano wetu unaendelea vyema sana sasa mada iliyoko juu ya meza inauliza je ni halali Mkristo kushika sabato pande zote mbili tumesikia upande wa Kristo wa kweli wametoa maandiko ya kuhakikisha kuhakikisha kwamba wa Kristo wa Biblia walishika maandiko walishika sabato sasa swali langu linakuja hivi nyinyi kama mnajiita wa Kristo hii siku yenu ya kwanza mlitoa wapi ni wa Kristo gani ambao mlijifunza kwao maana saidi hii wanafuata siku wana wakristo wa saidi hii wanafanya siku ya ibada ama wanashika sabato maana wakristo wa adani ya Biblia walishika sabato sasa nyinyi wakristo wa saidi hii mnashika siku ya kwanza ni wakristo gani hao ndani ya Biblia walishika hiyo siku yenye mnashika ambayo ndio leo ambayo imefunga matai na makoti leo kuja mtujibu hapa haya hiyo ni swali nafikiri limesikika Sasa nikawa nasikiliza mwalimu aliyekuwa anatangulia akawa anasema sabato iko akakubali lakini akasema haiwahusu nisaidie kitabu cha Marko 2 mstari wake wa 27 akawaambia sabato ambayo Mungu aliweka haiwahusu Wayahudi peke yake inahusu kina nani soma hiyo akawaambia naseme sabato ilifanyika kwa ajili